Bango linasomeka eh? Hii ni uhalisia ya barabara eh? Kwa wale wote ambao wanakuwa na tumaini ya kuja huku, mimi niwaambie tu usije. Huku usije, huu ndio uhalisia, ndio barabara hii. Hii ndio barabara ya kusini. Dar es Salaam kuelekea mikoa ya kusini, Mtwara, Nachingwea, Masasi na sehemu zingine. Sasa kama ulikuwa na shauku ya kuja huku, huku hakuna barabara kabisa. Usitegemee kama utapita leo au kesho. Yale masaa matano ambayo tulipewa usiku wale yameongezeka kuwa siku tano. Kwa hiyo hali halisi ya hapa tuliko ndio hii. Maji ni mengi, juu mvua inaanza tena kunyesha upya. Hapa wenyewe na viturudi. Hatari. Hey. Hii ndio barabara jamani. Naona eh? Wa huku wa kule.